CCM, CCM. Ndugu wananchi na wadhamini wangu, niwaeleze kwa ufupi kwa nini nimeamua kugombea urais wa Tanzania. Kwa sababu Tanzania ina watu milioni 45 na rais wao anatakiwa atokane na watu 45 milioni. Unapojitoa wewe kwa kujipima, lazima uwashawishi na wenzako waamini kwamba uamuzi wako ni wa busara. Kwanza nina haki ya kugombea kama tulivyo wote, lakini ninazo sifa za ziada kuzieleza. Kwanza naijua Tanzania vizuri, kote kabisa napajua. Nafahamu sio Tanzania, tunajua Tanzania na matatizo yake. Tanzania ni watu, Tanzania ni ardhi. Lakini nayajua matatizo ya Watanzania na nimewatumikia Watanzania kwa miaka mingi. Nimeshirikishwa katika uongozi wa chama chetu na nchi yetu nikiwa na umri wa miaka 25. Ndio kwa mara ya kwanza niliingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Kabla ya hapo nilishafanya kazi nyingine kwa muda mfupi. Nilikuwa katibu mtendaji wa tano wa wilaya ya Geita. Nilikuwa afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nimeanza kufanya kazi za watu kutokea chini kabisa kijijini. Ndio maana najua matatizo ya Watanzania. Nimeishi nao na matatizo yao ni sehemu ya matatizo yangu. Kwa hiyo nimeamua kugombea kwa sababu naamini nao mchango wa kutoa kwa taifa letu. CCM, CCM.